Mwanamichezo, karibu katika Sport Zone ya Jambo Tanzania Media ambapo utapata taarifa kemkem za kimichezo zilizojili hapa nyumbani Tanzania. Leo nipo katika viwanja vya Benjamin William Mkapa ambapo Young African Sport Club atashuka dimbani hapa kuvaana na Mbeya City. Jina langu ni Nahodha Maimuna Musa. Twende tukaongee na baadhi ya mashabiki wa timu zote mbili. Eh bwana, salama, mambo? Poa, mzima. Mimi mzima. Hongera kwanza kwa kupendeza na jezi yako nzuri ya Mbeya City. Tunajivunia kwa sababu jezi yetu ndio jezi pekee katika timu zote za ligi kuu Tanzania bara. Yaani ndio jezi yenye muonekano wa pekee yake, haifanani na timu yoyote. Kweli kabisa. Mbeya City inakuwa inafanya vizuri katika ligi kuu antapo ikutana pia na timu kubwa Simba na Yanga. Mliwafunga Simba pale Mbeya bao 1-0. Je, leo matumaini yapo ya kuwafunga Young African Sport Club? Na sio timu kubwa tu, mpaka tupo nafasi ya 4, sio timu kubwa tu. Ina maana tunazifunga timu nyingi. Hao tunaokutana nao wakubwa. Unajua wakubwa tunapocheza mpira ambao unachezwa uwanjani huwa hawana jambo. Lakini kama unachezwa mchezo wa nje ya uwanja kunakuwa kuna jambo. Kwa hiyo hata leo tunakuja kupambana na Yanga, lakini Yanga tunasema tucheze uwanjani, usicheze mpira wa nje. Nadhani kisema mpira wa nje unajulikana. Yaani ucheze mpira watu wajue kwamba Simba, Yanga wameshinda kwa halali au Mbeya City wamefungwa kwa halali. Lakini isitokee ile bahati mbaya. Na unajua kuna zile bahati mbaya sana zinatokea kwa waamuzi, lakini hizi bahati mbaya huwa zinatokea kwenye hizi timu ndogo. Kwa nini bahati mbaya zitokee kwenye hizi? Kwa mfano Yanga amepewa, yani amepewa amefungwa kwa penalty kwa bahati mbaya, yani muamuzi amekosea. Kwa hiyo ukichezwa mpira wenyewe, Mbeya City ni timu bora kwa sasa na tumekuja kwa ajili ya kuchukua pointi 3 kwenye uwanja huu wa Mkapa. Na afisa habari wa Yanga hapa ni Tamu Hassan Bumbuli, nitamuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na mchezo wa leo. Klabu ya Young African Sport Club inafanya vizuri katika ligi kuu, na ukiangalia Yanga hajapoteza mechi hata moja. Vipi kikosi cha leo cha Yanga, kina matumaini ya kupata matokeo mazuri? Ya, matumaini yapo kama ulivyosema kwamba tangu tumeanza ligi hatujapoteza mchezo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba hatutapoteza mchezo. Na matumaini ni makubwa, kikosi kiko vizuri, na sasa kwa muda uliobakia ni kwamba matayarisho yote yamekamilika. Tunasubiria dakika 90 za muamuzi tucheze na Mbeya City. Si timu ambayo inaweza ikatusumbua sana, lakini si timu mbaya. Kwa hiyo tunaingia tukiwa tunawaheshimu kwamba ni moja ya timu iko nafasi ya tatu na pointi zao 17, wangependa washinde wasogee, wajiimarishe kwenye nafasi hiyo. Na lakini sisi pia tungependa kushinda ili tuweze kujikita zaidi kileleni. Na malengo yetu ni kwamba lazima tupate ushindi ili tujikite kileleni, na kwa kuwa malengo ya msimu ni kutoa ubingwa, na ubingwa huwezi kutoa kama unapoteza pointi. Maana yake lazima tuendelee kukusanya pointi ili mwisho wa msimu tuwe mabingwa. Mbeya City imewachalaza bao 1-0 Simba Sport Club. Hivi leo wana Yanga unaweza ukawaambia nini, kwa sababu wana Yanga ashajiwekea Mbeya City ni wakali, kwa sababu washampiga Simba Sport Club, basi na sisi tutapigwa. Vipi kuhusiana kuambia neno gani unaweza kuambia mashabiki? Kwanza wana Yanga kufungwa Simba haimaanishi kwamba wana Yanga wamekuwa na hofu na wamejiwekea kwamba naweza kufungwa. Wana Yanga wako confident na timu yao, na tunajua kwa Mbeya City ameifunga Simba. Lakini kuifunga Simba sio kwamba ndo nakuja kuifunga Yanga. Na hilo inabidi walijue. Sisi tulimfunga Kagera nyumba uwanja wake wa nyumbani, na Simba kaenda kafungwa na Kagera. Kwa hiyo haigarantii kwamba kwa kuwa alimfunga Mbeya City alifunga Simba, basi anaweza kuja kuifunga Yanga. Na niwaambie tu wana Yanga waendelee na confidence walionayo, kitikosi chao ni kizuri, timu yao ni nzuri, viongozi wao, management tuko vizuri, na wao kama mashabiki wa Yanga naamini kwamba wako vizuri. Kwa hiyo msimu huu ukichanganya uzuri wa mashabiki, uzuri wa kikosi, uzuri wa benchi la ufundi, na uzuri wa uongozi na uzuri wa wadhamini wetu, maana yake tutakuwa na mambo mazuri zaidi kwenye msimu huu.